وعلى خطاها مشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمعنا بداية الهداية. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم نوي كشنوية رفع الحدث كواندوشا حدثي كتك فتابو ذيوني من ديكو رفع الحديث سنديو انتر كبشا. ثم نوي كشنوية رفع الحدث كواندوشا حدثي أو استباحة الصلاة أو كتاك كحللشيوة صلاة. ولا ينبغي ولا يتككاني أن تعزب نيتك إغيب إبوتيني ياكو قبل غسل الوجه قبل يكو شوسو. فلا يصح وضوءك هاوتو سيحي كسببه هاوتو سيحي وضوءكو. ثم خذ كيشا شكوى غرفة تيكو لفيك كواجيل يمدموكو وتمضمض nausukutue biha na teko hilo. Wabalig na uendele sana fi raddi lmai katika kuyaregesha maji ila lghal swamati mpaka katika gorombo. Ila antakuna swaiman ila uwe ni mwenye kufunga. Fatarafak
fanya upole. Wakul na useme Allahumma ewe Mola aini nisaidie mimi ala tilawati kitabika juu ya kusoma kitabu chako wa kathrati dhikri laka na wingi wa kukutaja wewe wa thabbitni na unithubutishe mimi bil qawli thabiti kwa neno lenye kuthubutu fil hayati dunia katika maisha ya dunia wa fil akhirati na katika akhira thumma khudh gharfatan kisha chukua teko liamfika kwa ajili ya pua yako wastanshiq na upandishe puani biha kwa teko hilo thalathan mara tatu wastanthir na upupute ma fil anfi kilichoko katika pua min rutubatin kutokamana na uchoevu uchoevu ni umajimaji waqul na useme fil istinshaqi katika kupandisha maji puani Allahumma ewe Mola arihni ninukishe mimi raihata aljanna Allahumma ewe Mola arihni ninusishe mimi raihata aljannati harufu ya peponi wa anta hali ya kuwa wewe anni kwangu mimi radhin ukoradhi wa fil istinthari na katika kupuputa useme Allahumma ewe Mola inni hakika yangu mimi a'udhu bika najilinda kwako wewe min rawaihi nnari kutoka manna harufu za motoni wa su'i dari na uovu wa nyumba bismillahir rahmanir rahim thumma nuwi kisha nuwia rafa'a al hadathi kuondosha hadathi au istibahata salati au kutaka kuhalalishiwa swala wala yambaghi wala haitakikaniwi anta'zuba niyyatuka ipotee nia yako qabla ghasli alwajhi qabla ya kuosha uso fala yasiha wudhu'uka hautoswihi wudhu wako thumma khudh kisha chukua gharfatan teko lifika kwa ajili ya mdomo wako watamadhmadh biha na usukutue kwa teko hilo thalathan mara tatu wabaligh na uendelee sana fi raddil ma'i katika kuregesha maji ila alghalsamati mpaka kwa gorombo illa an takuna sa'iman illa uwe umefunga fatarafaq fanya upole wa qulna usemi allahumma ewe mola a'inni nisaidie mimi ala tilawati kitabika juu ya kusoma kitabu chako wa kathrati dhikri laka na wingi wa kukutaja wewe wa thabbitni na unithubutishe mimi bil qawli thabiti kwa neno lenye kuthubutu fil hayati dunia katika maisha ya dunia wa fil akhirati na katika akhira thumma khudh kisha chukua gharfatan teko liamfika kwa ajili ya pua yako wastanshiq na upandishe maji puani biha kwa teko hilo thalathan mara tatu wastanthir na upupute ma fil anfi kilichoko katika pua min rutubatin kutokamana na uchoevu nimesema uchoevu nini unyevunyevu maji maji wa qulna useme fil istinshaqi katika kupandisha maji puani Allahumma ewe Mola arihni ninusishe mimi raihata aljannati harufu ya peponi wa anta hali ya kuwa wewe anni kwangu mimi radhin ukoradhi wa fil istinthari na katika kupandisha na katika kupuputa maji Allahumma ewe Mola inni hakika yangu mimi a'udhu bika najilinda kwako wewe min rawaihi nnari kutokamana na harufu za motoni wa su'i dari na uovu wa nyumba semeni hizo
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي. بل تؤدي انا اداب زكتواثي اداب زاوثو نا اداب زاوثو نينجي لكن لنغوليتو سكومال زكتابو لنغوليتو نكفايديكا نتشوكي صوما سنريو نا كتابو ان شاء الله مزنغا كيبين دا بيا ناتشو كتاكو اندى بقى كتاماليزيكا. Leo katika adabu za udhu, jana tulikomea kwamba mtu wakati yuaosha hii mikono, nakumbuka jana tulisema hii mikono hii itakana ioshwe kabla kutoa katika chombo, si ndivyo? Nikapiga mfano wa birika letu hili, nikamwambia uki alfajiri ukija kabla ya kutia mikono tayari watawadhi, kwanza ni uzuri uchukue maji kwa kile nini kikopo lile, kwanza uoshe mikono kando, kwa sababu hadithi ya Mtume yasema fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu wewe hujui mikono yako inlala wapi. Isikuwa unlala mikono imeingia sehemu za siri, halafu ukienda utie kwenye birika na haipendezi, kwanza ioshe halafu ndio utie mikono. Na tumesema wakati wa iosha mikono nje, Imam Ghazali ametuambia uombe dua useme اللهم إني أسألك اليمن والبركة وأعوذ بك من الشؤم والهلكة. Leo tuzungumzia baada ya kuosha mikono. Sasa hii mikono yako waanza kuitia katika nini? Katika chombo. Hatua ya kwanza muhimu wakati watia mkono katika chombo ni uanze kutiania. Asema thumma nwi rafa alhadath, wakati watia mikono tiania, nawaitu rafa alhadath ikiwa watawadhi. Na ikiwa wewe ni mtu ambaye labda watayamam, ikiwa wewe ni mtu ambaye una jabira, tuliyazungumza wakati wa safina, ni mtu ambaye una kitata, una bendeji, na pengine hukuliweka kwa tohara ya kulazimu baadaye swala uirejelee tena, wakati watawadhi utasema nawaitu istibahata as-salati. Anasema nawaitu rafa al-hadath ni yule anayetawadhi, yule ambaye hana mani yoyote, yule ambaye labda kuna kitata, kuna kutayama, atasema nawaitu istibahata as-salati, nimetiania kutaka kuhalalishiwa swala. Lakini hapa kuna nukta muhimu sana. Kuosha mikono katika kutawadhi ni sunna, alisa kadhalik. Kutia maji mdomoni na kusukutua ni nini? Ni sunna. Kutia maji puani na kuyatoa ni nini? Ni sunna, miongoni mwa sunanul wudhu'i. Faradhi ya udhu imeanzia wapi? Uso. Al-Imam al-Ghazali yasema wala yambaghi an ta'zuba niyyatuka qabla ghasli al-wajhi. Sawa, tia nia wakati waitia mikono kwenye birika, lakini hakikisha nia yako umeendelea nayo mpaka uoshe uso. Lau nia yako utatia nia wakati waosha mikono kisha nia yako ikatike kabla hujaosha uso, itakuwa wewe umeacha faradhi moja katika furudhu wudhu'i. Tufahamiana? Ukijiona huwezi kutia nia kuanzia mwanzo, basi ni afadhali nia uitie inda ghasli alwajhi, kwa sababu hapo ndio mahali pa kutia nia. Lakini ukianza kutia nia wakati uosha mikono, wapande wasukutua, wapandisha maji puani, basi hakikisha muda wote huu utakuwa wafanya hivyo vitu na wewe ni mustasihiban nia, wasuhubiane na ile nia mpaka ufanye uoshe uso. Baada ya kuosha uso, hata kama nia itakatika, khalas, haina neno. Ingawaje wanasema ni bora uendelee na nia mpaka umalize kutawadhi, lakini baada ya kuosha uso nia ikikatika, hakuna neno. Ama nia kukatika
na umeosha mikono umeskutua haujafika kwenye udhu itakulazimu udhu huo uregelee mara ya pili kwa sababu umeacha faradhi moja miongoni mwa faradhi za udhu. Vijana mko hadhir, thumma nwi rafa al hadathi au istibahat as-salati tumeleza, wala yanbaghi an ta'zuba niyyatuka qabla ghasl al-wajhi. Ta'zuba maana yake taghiba, ipotee, ighibu, iwe mbali. Asema fala yasiha wudhuuka, kwa sababu hiyo wudhu wako hautoswihi, kwa sababu hiyo wudhu wako hautoswihi. Asema thumma khudh gharfatan lifika, gharfa bifathi lghaini ni teko la maji lile, ghurfatan bidhammi lghaini ni chumba. Hiyo ndiyo tofauti yake. Gharfatan bifathi lghaini ni teko la maji, na ghurfatan bidhammi lghaini ni nini? Chumba. Asema kisha chukua gharfatan, teko lifika kwa ajili ya mdomo wako, watamadhmadh biha thalathan, na uskutue na hilo teko mara tatu. Ile teko litia mdomoni, waskutua, kuskutua ni kuyazungusha maji katika mdomo, thalathan mara tatu, waskutua kisha wayatema. Asema wabaligh, endelea mno, fi raddi almai ila alghalsamati, wakati ukiskutua jaribu yale maji yaregeshe paka katika gorombo huku. Sasa wewe alafu ndio, illa an takuna swaiman, illa ikiwa umefunga, fatarafaq, pafanya upole, kwa sababu ikiwa una swaumu yale maji ukiyapeleka kwa nguvu yaweza kukushinda mengine akafanya nini yakapita, na ikiwa ulikusudia itakuwa swaumu yako imbatilika. Kwa hivyo kama umefunga sawa, peleka maji mpaka kwenye ghalswama, lakini binini birifqin, fanya kwa upole. Kama ni huu wakati mwingine ambao sio swaumu, fanya wala haraj. Na wakati ukisukutua ukileta maji katika ghalswama, omba hii dua, Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kathrati dhikri laka, nisaidie ya rabbi nisome Qur'ani na nikutaje sana. Wa thabbitni bil qawli athabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Asema thumma khudh gharfatan lianfika, baada ya kusukutua mara tatu chukua teko jingine kwa ajili ya pua yako, wastanshiq biha thalathan. Sasa hapa hadithi zimekuja mara mbili, hadithi zimekuja mara mbili. Ukisoma katika Bulughul Maram kuna hadithi zasema yale maji ya kusukutua na maji ya kupandisha puani ni maji mamoja, yani yale maji ukichukua hivi, yale mengine wayatia mdomoni kusukutua, mengine afanya nini? Wayapandisha puani. Na kuna hadithi zasema maji ya kutia mdomoni, yani utatia mdomoni mara tatu na utapandisha puani mara ngapi, kwa maji tofauti tofauti. Ukienda katika babu ludhui utakwenda kuona hizo hadithi. Vingine nasema maji tofauti, ukiangalia alivyoandika Imamu al-Ghazali, yeye amekuja zile hadithi ambazo maji ni tofauti. Kwanza usukutue mara tatu, kisha ndiyo uchukue maji upandishe puani mara tatu. Asema wastanthir, upopote. Kupoputa ni yale maji kuyatoa nini ndani ya pua. Wastanthir ma fil anfi min rutuba, yale maji maji ambayo umeatia humo, kisha yapopote yatoke ndio utie mengine. Na wakati ukifanya hivyo kupandisha maji, yani yale maji ikiwa yapanda, omba dua hii, Allahumma arihni raihatal janna, e Mola ninusishe harufu ya peponi, wa anta anni radhin. Na wakati ukifanya istinthar, ile kuyatoa ile maji katika pua, ni uzuri uombe dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min rawaihi ahli an-nari wa su'id dar. Hii ndiyo sehemu katika adabu za kutawadhi.
katika adabu za kutawadhi leo tumesoma hizi za kusukutua na kupandisha maji puani istinthari kupeleka maji ila al-ghalsama pamoja na zile dua ambazo ni uzuri uzisome wakati kama huo. Kuna swali lolote pengine? Zimefahamika? Naam, Abdul Latif. Swali Abdul Latif, ili kuendeleza nia lazima umeitamka au ni kimoyo moyo? Kauli yenye nguvu katika madhhabi yetu ya Shafi'ia ni kimoyo moyo. Kutamka ni ulimi usaidie moyo. Kwa hivyo ile kuendeleza nia mpaka uoshe uso ni kimoyo, ni kimoyo moyo. Sawa. Kutamka ni sunna kwa madhhabi yetu, wa talaffudhu biha sunna, na lengo anasema liyusaida lisanu alqalba. Lakini tumezungumza mara kwa mara haswa katika safina kwamba yaliyoko moyoni yakitofautiana yaliyoko ulimini huzingatiwa yaliyoko wapi? Moyoni. Kwa hivyo ile wala yambaghi an ta'zuba niyyatuka qabla ghasl alwajhi, ni ile nia iwe endelea kimoyo moyo mpaka utakaposha uso. Hadir. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا لنا في ديننا مع أهل القتل أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلات قياما علما. منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنهون. حق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء مصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلنا أتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.